Nimefurahi sana nimekuja kwa sababu ya mwaliko wa huu Maureen. Na huu Maureen sijui mnaishi namna yeye naye aje. Nilikuwa niende pahali nyingine. Lakini ile kunisumbua amenisumbua. Wao ni yule kwetu tunasema doa iko watu wao. Nitaki nguo. Na ni mama wa maana sana sana. Lakini hata kama ni hivyo niko najifanya tu Maureen kwa sababu mimi na natafutaka sababu yote ya kuja hapa Embu. Si watu wapo mnajua mimi ni mtu wenu. Na mheshimiwa Mariam ako hapa. Mheshimiwa wangu kule kwa Adoni pale kwa Jukuma ako hapa. Kuhakikisha kwamba mimi ni mdhuni wenu hapa Embu. Mimi sitaki kusema mengi. Nataka kusema ya kwamba sisi wote kama viongozi tumeshikana pamoja kufanya ile kazi ambayo mlitutuma. Na mimi ile kazi mpya ambayo nimebakisha kabla ya kwenda binguni ni kazi ya kushikanisha viongozi wote. Tuwafanyie kazi. Nazameni hata wale wa mama ambao mko hapa hivyo mtoto kwa adhiri. Mtumia doraga hedi ya magaba. Mtumia ule wa mugi wanakafore hedi ya kurima. Nigu. Wakira hedi ya magaba utike sigeto ni mugu kisho tiuri mugu. Nigu. Kwa minu waome tufumirie. Hapa katika kaunti ya Embu. Ile maneno ambayo serikali tumeanza iko karibu kuiva. Unajua pale upande wa mbele, pale Masanga, tuko na industrial park yetu. Na governor ameniambia tukifika hapa December mwezi ujao. Amenituma niende nitafute equipment kwa sababu sasa hivi anafanya roofing. Vijana waanze kupata kazi hapa. Eh? Ama namna gani? Na nyinyi mkileta mazao yenu, maembe, nyanya na vitu zingine, mpate bei ambayo iko afadhali, mwote pesa kwa mfuko. Sisi sawa sawa. Wiki ijayo mimi napiga kambi hapa Embu. Hospitali zote ambazo ziko chini ya governor, hospitali 100 damu yake ya mwisho wa morio diwe mudo mwana kama yeye shuru kama zile na hizo kwa hospitali zote governor nimesema tunaanza hapa Embu na tumesikiliza na pia za hapa Embu will be the first county in the Republic of Kenya to have 100% UHC coverage from the facility level. Sio hiyo ni mambo ya maana jamani. Na hata ile miradi yote tulikuwa tumeanza na ile serikali ya zamani. Mambo ya barabara, hakuna hata barabara moja tulikuwa tumeanza hapa Embu ambayo tutaacha bila kukamilisha. Mwaka huu kufika hapa. Mambo ya kahawa, cherry fund. Hapa katika Embu kufika wakati huu mmechukua kwa cherry fund shilingi milioni 353. From your 55,000 farmers ambao wako hapa Embu. Mambo ya maziwa tunaendelea kufufua KCC ndio iweze kuendelea kuwalipa. Sijui governor kama hawa watu wanapata 50. Ata imeteremuka. Imeteremuka 50. Kagua hamu dukura mushi takuni. Hiyo mniachie. Na ndio tumeambia hawa watu wa KCC governor. Ukiangalia cooperative yetu hapa ya KCC. Hapa au sio KCC, Meru. Meru Dairy Farmers. Wako na factory moja. Na kila msiku wanafanya liters 550,000. KCC factory 9 200,000 peke yake. Kuna watu pale ambao wamelala nao tutachukulia kiboko na ninyi msimame mbele yetu tukiwachukulia kiboko. Huko jamani niwaambie, hakuna kiongozi wa karanga, watubukiza, wachoma, wafurahi, si ndio? Kiongozi ni yule anafanyia kazi. Ama namna gani? Na msidanganywe ati kuna mtu mmoja anaweza kukuja awachukue na mgongo wake peke yake. Hata mimi siwezi. Ni mimi, governor, Mundege huyu, mshiri huyu. Sisi zote tuungane. Na huyu mshiri tutampanga. Nataka tumpange huyu mshiri. Tumpatie kazi. Tupatie mshiri kazi. Ana mshiri tuko hapo takiri mwana wa nyau. Nego. Eh, hata huyu mshiri tutampatia kazi, tutampanga. Na mimi unajua mimi nakaanza pale na rais tunakunywa chai na yeye.
siwezi kuja kuongea namna hiyo. Asubuhi tunakula duma na ngozi na rais. Kwa hivyo nikisema mshire atapewa kazi, mimi sio mwenda wazimu, najua vile nasema. Kwa hivyo jameni, tuendelee kushikana pamoja na tukue watu wa kufanya hesabu ya kupita. Na tuwe watu watulivu. Pisa kunajua wakati Samueli aliingia kwa nyumba ya Jesse, akamwekelea mafuta Daudi. Na kulikuwa na kiongozi alikuwa anaitwa Saul. Baada ya Daudi kumwagiliwa mafuta, mnajua alikojea miaka mingapi kati ya kuwa mfalme? Miaka 22. Na nyinyi miaka 2 mnashindwa kuvumilia. Na Daudi alikojea miaka 22. Huyo ndio mpaka aniko wewe kweli. Huyo ndio limo. Ika watu mererie. Mungu tika watu mererie. Na tuko sawa jameni. Hii Embu kwanza hapa. Ah, tutaikalia kisawa sawa. Na tutaleta maendeleo yote na kuna mtu anatosha. Mungu awabariki. Sijui kama ule mtu ambaye. Wewe anaitwa. Na nasi wito ni Mungu mnyitera. Ndio mwana Mungu mnyitera. Kabisa. Mungu ana ndogabe tu zake. Baka yake utio ni mtu. Bagi ile adwa ebu na adwa meru muti tura kamu tu jita kabaru ya adwa sentu, adwa keko. Eni. Iye toke yo kapa tu wanyu ne uru. Eni. Toke re hasile wanyu ne uru. Netu toke uru. Muti anyu tida abu jamu baru. Muki jita kefake baru. Eni. Muki jita uru baru. Eni. Musoke kwa kone uru. Netu toke uru. Netu toke uru. Netu toke uru.